Ni mkataba wa mkopo wa shilingi bilioni 17.4 kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Korea kufadhili uanzishaji na uboreshaji wa njia panda katika barabara za jiji la Nairobi ili kupunguza msongamano wa trafiki. David Kasembeli anatuarifu zaidi. Serikali ya Kenya iliendea mkopo huo wa muda mrefu katika benki ya Korean Export and Import ambao walipa ushuru watashughulikia hadi Januari 29 mwaka 2061. Hazina Kitaifa ilisaini mkopo miwili ya shilingi bilioni 10.79 ambayo ni sawa na dola milioni 100 kimarekani na shilingi bilioni 6.59 ambayo ni sawa na dola milioni 61 za kimarekani kwa kiwango cha ubadilishaji wa sarafu wa shilingi 107 na senti 85 kufadhili mfumo wa uchukuzi hapa jijini Nairobi. Mkopo huo uliotiwa sahihi mnamo Januari 29 mwaka huu baada hujatolewa kwa serikali ya Kenya. Wizara ya Hazina ya Kitaifa iliambia bunge kuwa mkopo huo utavutia kiwango cha riba cha asilimia 0.1 kwa mwaka na malipo ya huduma ya asilimia 0.1 kwa mwaka kwa kiwango cha mkopo huo ambacho bado hakijatolewa. Mikopo hiyo italipwa kwa awamu 60 za kila nusu wa mwaka kuanzia Julai 20 mwaka 2031. Kenya imekuwa ikitumia rasilimali nyingi katika miaka michache iliyopita katika zabuni ya kudhibiti hali mbaya ya trafiki haswa kwenye maeneo ya njia panda ya barabara 61 za jiji haswa kupitia barabara kuu. Ikumbukwe kuwa Kenya ilikuwa imekopa shilingi bilioni 6.4 kutoka taifa la Jamhuri ya Korea ili kufadhili sekta ya uchukuzi ya RBT almaarufu Bus Rapid Transport. Kenya ilikopa deni hilo kutoka benki hiyo hiyo ya Korean Export and Import ambayo inakusudia kulipa deni hilo kufikia Januari 29 mwaka 2061. Wakati huo huo, deni linalohusiana na mikataba ya leasing inasemekana kuwa limepanda kwa asilimia 3.9 na kufikia bilioni 17.5 kulingana na ripoti ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa ya mwaka 2020. Ikumbukwe kuwa malipo hayo yaliahirishwa kupisha uchunguzi. Hazina ya Kitaifa imechapisha deni linalodaiwa na kampuni zinazohusiana na kashfa ya Anglo Leasing ambayo ilipewa mkataba mnamo mwaka 2002 na mwaka 2003 wakati wa utawala wa Rais Mwai Kibaki. Madeni hayo yanadaiwa kwa kampuni tano zikiwemo LBS Systems, Sound Day Corporations, Apex Finance, Sierra Systems na Midland Finance kwa mikataba ya usalama. Hazina ya Kitaifa haikufafanua ikiwa pesa hizo zilitolewa kwa sarafu za dola au euro kwa sababu ya hesabu za sarafu au ujumuishaji wa ada ya riba. Madeni hayo ni pamoja na shilingi bilioni 2 zinazodaiwa LBS System kwa mfumo wa kitaifa wa onyo la mapema kwa idara ya hali ya hewa inayotoza riba ya asilimia 5 inayolipwa kwa awamu 13 za kila robo ya mwaka. Shirika Sound inadaiwa shilingi bilioni 1 kwa kutoa vifaa vya idara ya polisi ya Kenya na inatoza riba ya asilimia 6 kwa mkopo wa dola. Apex Finance inatakiwa kulipwa shilingi milioni 522 kati ya mwaka 2002 na mwaka 2005 kwa msaada wa polisi wa hewa na ilikuwa imetoza nchi ya Kenya asilimia 3 ya riba. Mfumo wa Sierra inadaiwa shilingi bilioni 4.4 kwa mradi wa Flagstaff kwa kiwango cha riba kisichojulikana, wakati LBS System ilikuwa imetoza asilimia 5 kwa mkopo wake wa shilingi bilioni 3.4 kwa gereza la Kenya. Vivyo hivyo Midland Finance ilitoza Kenya asilimia 5 kwa mkopo wa shilingi bilioni 5.9 kwa vifaa vya mawasiliano vya polisi wa utawala. Kenya imelipa wanakandarasi wengine wanaohusishwa na utata juu ya mabilioni ya shilingi zilizolipwa kwa kampuni inayohusishwa na kashfa ya Anglo Leasing ambayo inahusisha kandarasi za serikali zenye thamani ya shilingi bilioni 70 zilizopewa kampuni ambazo hazipo. Mnamo mwaka 2014, Hazina ya Kitaifa ilifikia suluhu ya mazungumzo ya mzozo wa kisheria uliodumu kwa muda mrefu na moja kati ya kampuni 13 za Anglo Leasing, hii ikiondoa kizingiti kikuu ambacho kilichelewesha mipango ya kuongeza sarafu ya kwanza ya euro. David Kasembeli, Lookup TV, Nairobi. Shukran sana David Kasembeli kwa taarifa hiyo mufti kabisa.